Oya vipi? Fresh inakwaje? Wanga ta vipi? Kama kawa. Kama kawa, wani vipi? Bwana ile. Bosi wangu vipi? Fresh. Show. Show mama. Ushanipata bosi wako kabuli hapo. Kabuli, kabuli. Nakutana kwa mpalange pale. Kwa mpalange. Msibani pale msiba chongo yule anko chongo. Anko chongo hapana. Tukapiana namba. Sijakupata. Nikupa namba zangu mimi. Tukapiana namba sasa. Kupiana namba. Eh. Sibidi nikupigie. Hebu fanya unipigie. Hebu fanya kunibipu. Uende nitakupigia. Ah, salio nalo mimi sasa. Maki mimi naweza kuwa na majina afu ni ya save na ya save tu unajua mwenyewe afu. Sijue. Hii hapo hiyo. Ah, ndio hii. Sasa mimi save hii boss wangu. Kwani save vipi? Ndio save gani hizi boss wangu? Marehemu. Ah, shakufahamu tulikutana msibani ndio maana nikakusave marehemu. Ndio kama kulisave. Kwa maana gani? Ah, hebu mtoke mimi. Sasa ndio save gani unaweza kusave mimi. Bosi wangu sikia. Oa.